Kikwape kitamba niyafute machafu, moyo umetanda hofu, imani yangu dhaifu. Eti sifuri ni namba japokuwa haina gamana, tumewapoteza vijana kwa kuendekeza zao tamaa. Iweje utamani cha mwenzako, iweje utamani vya wenzako. Weka Aika, mbona umaliza kutandika hicho kitanda? Unajua mteja anakaribia kufika. Ndio namalizia jamani. Fanya haraka Aika. Aika, ni huyu anakuja Aika. Toka. Mambo. Safi. Karibu sana. Huyu ni mdogo wangu. Aika, ni uje kusalimia? Amu. Malaba, ujambo? Karibu sana. Hamna shida. Baby. Nimeshanua kisu tayari. Kwa hiyo unahitaji kula nyama. Kwani wanasema kwamba mchuzi wa mbwa inabidi unywe ukiwa wa moto. Karibu sana, karibu ndani. Aika, nisubiri huko. Kikwape kitamba niyafute machafu, moyo umetanda. Aika, nakuja sawa? Wewe nenda bwana. Sawa. Eti sifuri ni namba japokuwa haina gamana, tumewapoteza vijana kwa kuendekeza zao tamaa. Nasubiria nini hapa? Nipe. Nikukute kule. Na mapenzi upofu, naweza penda takizani, moyo kaubebesha maumivu, mapenzi yanauma ndani kwa ndani. Shikamoo mzee. Mbona unaangalia kwa hasira hivi? Kuna kitu nimekukosea. Sikiliza kijana. Acha kufuatilia watu sio wajua. Utakuja kuugua. Kwiji.
Hivi mzee anajielewa kweli? Nimeona kabisa tunda linapita. Niliacha. Watu wanasema kabisa hata nyuki yule sana. Unaweza kupata nyuki alafu kamulia madonda. Na mapenzi upofu, naweza penda takizani, moyo kaubebesha maumivu, mapenzi yanauma ndani kwa ndani. Utumwa wa mapenzi ndo nafanya wengi tunapoteana. Utumwa wa mapenzi ndo nafanya wengi tunapotezana. Pole. Vipi? Mbona unajiliza? Nani? Wewe mbona unalia? Kuna tatizo? Mimi hata Babe, usijali. Huyo waga na matatizo ya macho. Utakuta yameanza kumsumbua. Okay, sawa. Hamna shida. Ila nimeenjoy sana. Na kweli wewe ni mzuri. Na uzuri wako unaanzia ndani mpaka nje pia. Mama hajakosea kukuzaa. Lakini pia nimpe hongera Kungwi ambaye ameweza kukufundisha. Kwani amekupa kila kitu na hajawa mchoyo. Ni Kungwi gani huyo? Mimi huyo ndio nimemfundisha. Acha naye huyo. Baby. Asante sana. Asante pia. Okay, sawa. Na mapenzi upofu, naweza penda takizani, moyo kaubebesha maumivu, mapenzi yanauma ndani kwa ndani. Utumwa wa mapenzi ndo nafanya wengi tunapoteana. Utumwa wa mapenzi ndo nafanya wengi tunapotezana. Umeziona hizi? Umeziona sasa pa? Sasa wapi wewe mtu gani eti mmeshamaliza huko ndani mnakuja tena na nje hapa mnaanza kushikana hapa unaanza kumpeti pete wakati mimi hata unifanyiagi hivyo. Mmeshamaliza ndani badala malize tu ndani mnakuja hadi nje. Unajua mimi naumia. Basi sasa msamee basi Aisha basi tena. Bado unaendelea kulia? Hautaki hizi? Nataka. Unataka utaki? Nataka. Unataka utaki? Nataka. Nenda ndani katandike. Nenda ndani katandike. Naenda. Siku nyingine mimi nikimpeti tena hivyo nampiga mawe. Basi sawa samani. Na mapenzi upofu, naweza penda takizani, moyo kaubebesha maumivu, mapenzi yanauma ndani kwa ndani. Utumwa wa mapenzi ndo nafanya wengi tunapoteana. Utumwa wa mapenzi ndo nafanya wengi tunapotezana. Mama, ile kazi ambayo ulinipatia nimeifanya kwa uweledi wa hali ya juu sana. Safi sana binti yangu. Sasa kazi ndio inaenda kuanza. Lazima tumpoteze baba yako. Lakini mama, mimi naogopa. Unaogopa nini? Wakati natoka eneo la tukio, kuna kijana alikuwa akinifuatilia. Kijana? Na alikuwa akinifuatilia huku akiniita. Alikuwa anakuita kwa jina? Alikuwa anasema, "We dada." Huo utakuwa ni msukule wa baba yako. Na ameutuma kuja kutuchunguza. Sasa ngoja nimfuate huko. Mchawi ndugu, rafiki wa karibu,
mchawi ndugu, rafiki wa karibu, unaweza kupanga yako na yakaharibu. Kwiji Umefuata nini nyumbani kwangu? Kama mali nimeshakuachia na mtoto nilikuachia, na hata nguvu niweza kupatia nimekuachia pia, na uliweka agano la kutoka kanyaga nyumbani kwangu. Sasa leo umefuata nini? Sikiza mzee Kikoti, sina shida na wewe wala sina haja na wewe. Kilichonileta hapa ni taarifa tu ya kuwa hiyo misukule yako ulioiachia mitaani inaharibu kazi za watu. Ni bora hiyo nguvu yako ndogo ulobaki nayo ungeiweka kwa ajili ya kufuga misukule yako. Alafu ni huruma yangu tu nimekuja kukupa taarifa ili usiadhibikiwe. Angolile, umependeza. Yaani siamini kama kweli nimekuona, maana nimezurura sana kutafuta hapa kwenu hadi nimechoka. Sasa hivi umebadilika sana, umenenepa kweli kweli na umekuwa mzuri sana. Au umeshaolewa? Hebu subiri kwanza. Wewe sema tu shida ilokuleta, usijifanye unanijua jua sana. Wewe vipi? Ina maana umenisahau? Sisi tumesoma shule moja sisi. Shule ya msingi special 1. Wewe si Angolile Kikoti? Na mimi ni Chiwanga. Yule yule sijabadilika. Hebu niangalie. Nilikuwa napenda kupiga picha kwenye michezo, umedashunta. Na pia hata walimu walikuwa wanapenda kunipa simu yao na kuwapiga picha. Leo hii mimi umenisahau Angolile? Chiwanga, wewe ni yule ambaye ulikuwa unapewa simu na walimu unawapiga piga picha kwenye michezo tukitembeleana? Yes, ndio mimi. Nashukuru sana kwa taarifa, ila acha kumwamsha simba aliyelala, maana akiamka atakulalua. Na nakuonya, acha kumtumia mwanangu katika vita dhidi ya baba yake kwa ajili ya tamaa zako binafsi. Ukiendelea utakuja kukutana na kitu ambacho hujawahi kukutana nacho tangia uzaliwe. Mimi ndio mzee Kikoti. Ama kweli sasa hivi napoteza kumbukumbu. Au kisha mshatoboa. Una maisha mazuri, nyumba nzuri, geti kali. Umekuwa sasa hivi akishua. Mpaka unafikia tu kunisahau mimi. Ulipotelea wapi? Mimi niliendelea na masomo. Lakini sasa hivi nipo likizo. By the way, tuachane na haya. Unajua nimezurura sana kutafuta hapa kwenu. Na isitoshe jua kali sana na kiu. Naomba tuingie ndani ukanipe maji ya kunywa. Mchawi ndugu, rafiki wa karibu. Mchawi ndugu, rafiki wa karibu. Angolile, mbona nizuie mimi nisiingie ndani? Au kosa langu mimi kuomba maji ya kunywa tu?
twende tukaongelee huko. Mbona kama kuna kitu kimeanguka humu ndani? Kikwapi kitamba ni afute machafu, moyo umetanda hofu, imani yangu dhaifu. Eti sifuri ni namba japokuwa haina gamana. Tumewapoteza vijana kwa kuendekeza zao tamaa. Angolile, mbona umenizuia mimi nisiingie ndani? Hivi kuna shida? Hapana, hakuna shida, ila ndani kule kuna wageni, hivyo isingekuwa vizuri sisi tukawaingilia mazungumzo yao. Ndio maana tuko hapa tuzungumze tu, lakini kwa wakati mwingine unaweza ukaingia tu ndani. Okay, sawa. Lakini siku hizi umenawili sana. Hivi bwana, umeshaolewa? Niolewa wapi? Kwanza nakimbilia nini kuolewa wakati nipo nyumbani kwetu? Safi. Kumbe dodo langu bado lipo, halijachukuliwa na mtu yeyote mpaka leo. Nafasi yako sio angaimwacha masiara yako bana. Sasa masiara gani hapo? Kitu gani ambacho wewe kijui kwani hapo Angolile? Sasa mimi si complex wako tokea tupo shule. Yeye na wewe Chiwanga, bado unakumbuka yale mapenzi ya kitoto? Hebu tuachane na hayo bana. Karibu kwa kuwa umekuja kumtembelea. Usiache kuja tena. Hauna hata haja kunikaribisha, kwa sababu nishapajua hapa kwako. Utaona mimi kila siku hapa, asubuhi, mchana, jioni. Utaweza kuvumilia kuwepo hapa muda wote? Kwa uzuri wako sasa mimi nashindaje? Utanichoka wewe tu hapa. Na mapenzi upofu, naweza penda hata kizani, moyo kaubebesha maumivu. Karibu. Okay, wacha mimi nikapumzike, maana nimechoka sana. Mapenzi ndo nafanya wengi tunapoteana. Mchawi ndugu, rafiki wa karibu. Mchawi ndugu, rafiki wa karibu. Unaweza kupanga yako na yakaharibu. Angolile, unakimbilia wapi uko ndani? Mama, kuna kazi naenda kufanya mara moja, nakuja sasa hivi. Wewe yangu. Jamani. Anakimbilia kazi gani huyu binti? Chiwanga,
Pale nilipokuwa nimekaa pale. Na basi wakinangulile hapa. Sasa imekuwaje nimerudi pale pale nilipotoka? Ila ugeni huu. Sema huu mtaa nao njezi nafana kama tupo Magole. Okay, sawa. Ngoja nikamuulize Angolile. Hapana, itakuwa ni udhaifu. Mimi mtu wa kiume, ngoja nikaze. Hii raundi nda kisha sirudi tena hapa. Nitafika nyumbani. Ngoja nikaze. Kikwapi kitamba ni afute machafu, moyo umetanda hofu, imani yangu dhaifu. Eti sifuri ni namba japokuwa haina gamana. Tumewapoteza vijana kwa kuendekeza zao tamaa. Iweje utamani cha mwenzako, iweje utamani vya wenzako. Mchawi ndugu, rafiki wa karibu. Mchawi ndugu, rafiki wa karibu. Unaweza kupanga